بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد بنادامو هاوزي كواتشوا كسترين الشيطاني الشيطاني كم غاندا كلا مبينو كلا هيلة ناتوميا إلي أمبوتيزي نبعد يوتي هايا أنا كجي الشيطاني Baada ya kisha watu kuhukumiwa, alikuwa peponi, peponi, alikuwa motoni, motoni, anakwenda kuwahutubia watu wa motoni sasa. Kwa lugha ya sasa, asema anachukua mic sasa, kueleza watu wote wapate kusikia. Hutuba yake ni aya ya 22 katika surati Ibrahim. Anasema, a'udhu billahi minashaitani rajim. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم لما نما لنهاية شيطاني هكاك وكبيات وموتوني نخطبهي نزيد هسيرنا غضب ونبهون دي aliyetupoteza wakati ndio sababu kubwa kututia motoni. Sasa ndio anaacheka sasa. Ndio anasema waqala shaytanu na akasema shaytan lamma qudhiya al-amr pale itakapomalizwa amri jambo hili la hisabu na watu wote kwenda wanapokusudiwa kwenda wanapokusudiwa kwenda motoni wanapelekwa motoni kuna peponi kuna peponi lamma qudhiya al-amr jambo lote limeshakwisha, hisabu zimeshakwisha, kila mmoja akishakwenda pale pake. Naam, Mwenyezi Mungu akasema sanafruqu lakum ayyuha thaqala, nitachukua time ya kutosha kwa ajili ya hisabu kuhisabuni tuni. Siku hiyo naacha kila kitu ila kwa ajili yenu, athaqalan aljin wal ins, tapata fanya hisabu kubwa hapo. Siku moja kama miaka 50,000, halafu baadaye baada ya kushakuingizwa motoni Shaitani anakuja kuhutubia, anaambia waqala shaitanu lamma qudhiya al-amr, baada jambo kushakumalizwa na hukumu kushapitishwa, shaitani anasema nini? Anasema inna allaha wa'adakum wa'd al-haq, hakika Allah amekuahidini ahadi iliyokuwa ya kweli hasa na ya haki. Mnitii mimi, mfanye ibada, msiniasi, msimwendekeze shaitani. Na hayote shetani anawaambia kwamba Mwenyezi Mungu ahadi aliyokupeni ni ya kweli na katekeleza leo. Sikakwambieni mkiniasi tokutia motoni, mkinishirikisha tokutieni motoni? Basi hayo ametokezea. Inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haq wa wa'adtukum, na mimi nimekuahidini fa akhlaftukum, lakini nikakwendeni kinyume. Mimi maneno mazuri nilikuwa nikikwambieni, lakini nimekuendeni kinyume. Mimi nilikuahidini lakini sikukutimizieni, fa akhlaftukum, nimefanya khilaf kinyume na vile nilivyokuahidini. Alafu anasema wama kana liya alaykum min sultan, na mimi sikuwa na sultan, mamlaka, jukumu, power, yani nguvu za kukulazimisheni. Wamakana li, mimi sikumiliki, alaikum, juu yenu, min sultani, hata kiji hukumu kidogo, amri ndogo juu yenu, ila njia zangu tuzanini za udanganyifu zilikuwa kubwa kuliko ateza nguvu zenyewe kuomba kukulazimishwa mtu. Kwa wamakana li alaikum sultan, ila isipokuwani an da'awtukum fastajabtum li, mimi nimekuiteni
Na nyinyi mkaniitikia. Fasta jeptum. Basi, nimekuiteni kwa njia mbali mbali. Fasta jeptum li. Na nyinyi mkaniitikia. Alafu kwa hivyo naambia, fala talumuni, walumu, anfusakum. Msilaumu mimi saivi. Jilaumuni nafsi zenu. Jilaumuni nafsi zenu. Ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi. Yani nini? Siwezi mimi ma ana alaikum wa ma mimi siwezi nikawa na kuteteeni sasa. Ma ana bimusrikhikum la mimi siwezi kukuteteeni sasa hivi. Simtetezi wenu sasa hivi. Wama antum bimusrikhia wala nyinyi si watetezi wangu mimi wakoza kunisaidia. Sasa hivi anaeleza kila kitu. Wala nyinyi hamwezi kunitetea na kunisaidia kuninusuru. Wama antum bimusrikhia inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Inna dhalimina lahum adhabun alim. Hakika mimi nilikataa tangu zamani kunishirikisha na Mwenyezi Mungu. Hakika madhalima ina dhalimina haka dhalim watakuwa na adhabu chungu kabisa. Lahum adhabu na alimu. Hii ndiyo khutba shetani hukomo toni. Basi hii inaghadhibisha zaidi kuliko hata hii adhabu ya moto inasemekana. Wallahu alam. Kwa hivyo hapa kitizama shetani tokea alipofanya kibri yake kutakabar Iblis na kukataa kumsujudia Adam akafukuzwa. Rajim. Rajim yani kafukuzwa. Rajim manake nini? Manake mubaad an rahmatillah. Amebaidishwa bali kabisa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Hazisogelei kabisa. Kwa hivyo atakuwa kazi yake ni kukaa motoni milele bali ashadi adhab. Isipokuwa yeye kamomba Mwenyezi Mungu ampe muda mrefu. Kaambia chukua muda mrefu. Ikawa sasa kwa experience yake na hodari wake na najua kwamba yeye anakwenda motoni, sikubali kwenda peke yangu, nitajaribu kila njia niwatokomeze binadamu. Huyo nilomwa nimsujudie, mimi niumbwe na moto, yeye umbwe na udongo, nimsujudie. Itakuwa hicho kama kiburi, hiyo kiburi kikubwa hicho. Kwa hivyo na mimi nitatumia smart wangu, hodari wangu, niwatumbukize motoni. Kwa hivyo ukitizama, shetani ana njia chungu zima za upotofu, za kuwapoteza watu, njia nyingi sana na kuwadanganya na kuwavutia kwa mambo mbalimbali. Na muda mrefu alokaa kiishi unazidi kumpa nini? Khibra, experience na uhodari na njia, mbinu kadha kadha za kutumia katika kuwapoteza watu. Ana hila nyingi sana, laanahullah. Na katika jumla na hila zake anazotumia ni yeye hodari wa kunini, kupamba batil. Huipamba batil ikawa kama ni haki. Tazyin albatil. Huifanya kama ni haki. Akakutiatia maneno mpaka ukaona hii ndio haki. Akaifanya haki batil na batil ikawa ndio haki. Huyu ndio shetani. Kadhalika hata huwatia maneno binadamu kwa yale maasi yale. Wanatumia asma almahabba. Maneno ya mapenzi. Mabadilisha lugha. Ulevi wanaita nini? Kinywaji cha roho, sijui maana chungu zima, kiburudishaji popote vitakavyokuwa, sio riba. Anasema nini? Riba anasema interest tu bwana, interest. Kwa hivyo Waarabu kule hawasemi rashwa, rashwa anasema ikramia. Unamkirimu ai, ikramia tu. Neno karam bado alkarim jina Mwenyezi Mungu atumia kama kwamba nini ni haikramia, ananikirimu tu, ananipa. Taibu, rushwa kakupa ili mtengezee jambo ambalo unastahili kutengezewa. Adhulumu watu mali ambayo si zake. Atafanya mpaka atie sahihi, mpaka yule apewe kilichokosa chake, akadhulumiwa yule mwenye chake. Kwa hivyo mambo mengi sana, shetani hodari kubadilisha maasi kwa majina ya mahaba, kwa majina mazuri mazuri, anaipa ana brand majina mazuri ili ipate kuvutia. Kadhalika shetani ana huwapa watu majina ya yale vitu vya taa, ibadati za taa, kuipa majina mabaya baya watu wachukie.
na kinyume chake majina ya maasi akayapambia majina mazuri. Shetani, hii ndio triki kubwa anatumia. Huwa anafanya nini? Anapita kwa binadamu katika nafsi ya mtu. Katika mlango gani? Mlango wa ile jambo analolipenda sana, hawezi kuliacha, basi pale ndio anamshikilia. Shetani faqih mkubwa bwana, min akbar fuqaha, anaweza kumrandia mtu miaka 40. Anajua huyu mtu si mwizi, hamwingili katika masala huko, masala ya amana wala nini. Anajua huyu mtu hapendi kusema watu, hashughuliki kumshughuli. Anajua huyu mtu anapenda wanawake mfano, basi huyu atamfanyia kila njia, atamrairai mpaka mtie katika makosa. Hata akichukua miaka mingi, akishamtia katika makosa, halasa anafurahi, ameshamtumbukiza kwenye moto. Shetani, huyu mtu hapendi kulewa, lakini anapenda kukaa na marafiki wenye kulewa sana, ndio marafiki zake wakubwa. Atamtia tia maneno mpaka na yeye awe miongoni mwa walevi. Kwa hivyo huingia katika nafsi ya mtu, min ahabbil abwabi ilaiha, kwa ile nafsi ambayo kwa kile kitu kinachopenda atakikalia miaka nenda miaka rudi mpaka amtumbukize katika kosa lile. Halafu pia ana ujanja kwa kumpoteza mtu, kumtia katika upotofu tadrijian, stage by stage, haendi moja kwa moja tu. Naanza hili, anakuja kazi yake, anakupangia mwenyewe, anafanya mipango mipange, sasa hivi tayari kutia namba hili, step ya tatu, mpaka unaingia katika upotofu kamili. Hizo ndo katika jumla za njia ambazo anazitumia shetani kuwatumbukiza watu katika moto siku ya Kiyama. Halafu pia ana njia ya kila anavyoweza kuizuia haki, kuibatilisha haki, na hujifanya kama yeye ndio anatoa nasaha nzuri, kama alivyomfanyia nani na Adam, na mimi nasihun, nakunasihi na mwaminifu, kula tunda hilo utanyimwa kuishi milele. Kwa hivyo mwenye kutoa nasaha nzuri, kumbe nasaha za kupoteza. Naam. Halafu shetani jini anaweza kumtumilia shetani ins, ili awe ndo wakumsupport na kumsaidia kumtia maneno yule mtu anataka kumpoteza mpaka anapotea. Bwana mimi kwa staki, basi kaja yule fulani bwana, kanitia maneno mpaka nimefanya jambo hili. Yaani kishatumwa yule na shetani jini, nenda kamlini yule. Kwa hivyo hizi katika njia za kuwapoteza watu. ولتعلم يا أخي أن للشيطان مداخل كثيرة. شيطاني أنا ملانغو مينجي يا كوبيتا يا كومتي أمتو كاتيكا موتو. شيطاني أنا ملانغو مينجي يا كوبيتا. نا كاتيكا نجيا مداخل مدخل يعني بالا باكوينجيا باكوبيتا كاتيكا نفسي بن آدم. Binadamu nafsi yake ina milango chungu zima. Kwa hivyo anatizama njia gani, kila moja anamwingilia katika njia ambayo laiku, na njia ambayo munasib na yule mtu, na yule nafsi ya yule mtu. Moja katika shetani anapenda kuingia kwenye jahli, kwenye ujinga, watu wako mbali na elimu ya dini, basi hawa tena hupambiwa wale mambo, wakatoa amri, wakatia masahihi kwamba jambo hili hukumu ipitishwe na hivi na hivi na hivi, wakafanya mambo ya kufuru. Kwa nini? Kwa sababu yule masuul mkubwa ambaye mwenye kutoa amri na kupanga sheria ikiwa ni jahil, kwa hivyo shetani mpulizia vizuri maneno ya maasi na uovu, wenye elimu zao yake hukumu gani ama kweli. Sasa ulimwengu umekwisha. Kisha kwa leo tunaamrishwa jambo la batil, ukapambiwa kwa maneno kama ni haki na hali batil. Kwa hivyo mlango mmoja mkubwa ni jahli, ujinga, anautumia shetani katika kuwapoteza watu. Na wenye elimu zao hata kwanza watakuwa wanaogopa,
wanaogopa bakora, wanaogopa jela, wanaogopa kuliwa, wanaogopa. Kwa hivyo wale waliokuwa dhaifu iman hawasemi, na waliokuwa kawili imani wanyamazishwa kabla hata hajawahi kusema wakianza, eh? Kwa hivyo jahili, ujahili moja katika njia anazotumia shetani katika kupoteza watu. Nyingine, kumsubiri mtu akaghadhibika. Hii ghadhab moja katika njia ambazo mtu hufanya akafanya jambo mpaka akawa anajuta milele mpaka kufa kwake. Katika ghadhabu mtu anaweza kumwacha mkewe ghafla. Katika ghadhabu akasema maneno ambayo, au akafanya kitendo, kasukuma mkono, kampiga mtu katika nini, ambayo hana haki ya kufanya hivyo. Ghadhab. Akiwa na ghadhabu, shetani mbio anamwendea pale, anamtia maneno. Ndio kwa maana Mtume sala salam ametuambia, ikiwa mtu ana ghadhabu na kasimama akae, akiwa kakaa ajitupe alali, kwa nini unavunja? Alafu useme nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa nini unasema a'udhu billahi? Najikinga kwa Allah kutokana na shetani mwovu aliyefukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu, mubaada an rahmatillah. Kwa hivyo ghadhabu moja katika njia ambazo shetani hupenda kupita kupoteza watu. Halafu humpambia dunia hii, ikawa hubu dunia moja katika mambo muhimu ambayo shetani anatumia katika kuwadanganya na kupoteza watu. Kwa hivyo huwafanya waipende dunia sana sana, mpaka wanawacha wajibati zao za utekelezaji, wanawacha kufanya ibada, wanapunguza. Kwanza anapunguza, anapunguza, halafu kisha anafanya nini? Anawapoteza kabisa. Kwa hivyo hubu dunia wanasahau mpaka akhira. Kwa hivyo huu mlango pia mmoja katika milango, njia, madakhil wanaotumia shetani katika kupoteza. Kadhalika anamtia mtu maneno akahisi kwamba yeye ataishi muda mrefu, bado kijana na nguvu zake. Tulul amal wa tulul amad fatala alayhimul amad faqasat qulub faqasat qulubuhum katika sura Al-Hadid. Shetani hutia maneno mpaka akaona kwamba na muda mrefu, bado kijana na miaka 30, 40, 50 pengine ya kuishi, fanya tunavyotaka, baadaye tutatubu siku za mbele. Fahapa mpaka kalbi za kulubu za kwa kasia ngumu, kulubu hazisikii maamrisho, hazisikii nasaha, hazisikii chote, za kwa zinazama katika maovu. Tulu al-amal, shetani anatumia mlango huu katika kwa tena, hawe na nguvu, tizama masa zako hizo, tizama uzima wako, tizama unakwenda mbio, wewe saa nzima uko mabioni, tizama namna gani unaweza kubeba hichi na kile, nguvu nazo, take your time, enjoy life kwanza, au sivyo? Hey, kwa hivyo tulu al-amal ndio njia moja katika njia ambazo anatumia shetani katika kupoteza watu. Kadhalika akiwa naona huyu mtu mpenda pesa, huyu katika njia ubakhili sasa. E bwana, usitoe bwana, unataka kutimiza milioni, hajafika bado, ndio kwanza kwa laki tisa, usitoe kitu, acha utimize milioni. Ikisha milioni, baadaye bwana, wewe wenzako wana milioni 3 na 4, fanya ifike milioni 2. Kwa hivyo wewe anakupoteza katika ubakhili tu, usitoe, usitoe. Wako wengi tangu zima watu watapa, kwa lazima utoe wewe. Wewe mashallah, zamani ukitoa sana, ukifanya hivi, ukifanya hivi. Anatumia njia kumfanya mtu bakhili ili nini? Apoteze khairati nyingi. Ndio anakutaka. Anakutaka shetani uwe bakhili. Na bakhili na imani haziendani pamoja. Haziendi sambamba kabisa. Hazikutani kabisa. La yajtami'an baina ash-shuh wal iman. Ash-shuh wal bakhili wajuu kabisa. Huwa maana al-bukhl kama. Kadhalika atamfanya binadamu awe na kibri na majivuno. Kwa sababu anajua kwamba shetani anakuambia faqih min fuqaha kibari fuqaha, moja shetani anajua mlango wa kibri. Kama mtu atakuwa na kibri, pepo haioni, sio? Si Mtume sasa alikusema katika hadithi, mwenye kibri haingii peponi. Kwa hivyo akishamkia mtu akajiona ana mimi ndo mimi, ile mimi ile hufanya kampeleka motoni mtu, kwa sababu mimi ile hakubali kwa iwe sawa na wewe abadan. Kibri, majivuno, maringo, na pesa mimi, na elimu yangu, mimi hivi, mimi hivi, watu wote wajue kama hivi, mimi ndo kadha. Kwa hivyo kibri ni moja katika milango ambayo anapenda kuatia watu.
na hili jingine nilofuatia sasa hivi, kupenda kusifiwa, na hili baya sana pia, hubul madh, watu wakufanya hafla kubwa wakusifu, na hivi wewe hivi wewe hivi wewe hivi, wakakaa kwenye kiti pale anasikiza wale zile sifa, maneno matamu matamu yanapotoka ili nini, hao wanaosema wameshakirimiwa na kwa hivyo ndo lazima watekeleze, walipe sasa kukirimiwa na watu wakubwa hao, sio? Kwa hivyo wataanza kuwasifu pale, wewe hivi wewe hivi, eh, wamefanya wengi sana na kila siku wanafanywa haya. Kwa hivyo mpaka yale yale haramu wanaofanywa hayataji, yale halali lazidishwa kuonesha halali, yale yale shaka shaka upambiwa kujuzwa halali, au sivyo? Sio wanaofanya basi. Kwa hivyo njia ya kuwasifu, au mtu ujib kujisifu nafsi yake na kujiona yeye ni bora, akajitazama kuona nani atakuwa kama mimi, inaingia ujub wa ria. Ria ufanya ria pia, anamfanya shetani mtu apende ria, jambo lile halifanyi, lakini kaona watu hapo atalifanya tena, atajieleza mbele yao sasa kwamba nini kitu kadha kadhani, atakuonesha kwamba yeye anajua, atakuonesha kwamba yeye mkarimu, atakuonesha kwamba yeye hivi na hivi na hivi, na hii inakuwa ria, kufanya si kwa ajili ya Allah, hakuna ikhlas ndani yake, kufanya kwa ajili ya watu, na unapokuwa kuna watu halifanyi jambo lile, na kwa mingia ni ria katika mambo. Kadhalika anapenda kuingia katika mlango wa ittiba al-hawa, kufuata matamanio. Hata matamanio yako yako wapi wewe, kakuganda yale yote mengine, anakuacha acha usali, fanya dito, zakato, sadaka, fanya fanya hivi, lakini mlango huu wewe ndio nitakukutia motoni katika mlango. Astaghfirullah, anakuganda katika njia hawa matamanio yako, anafanya upende kufanya maasi, na alafu wala uhisi kama unafanya maasi, kama fanya jambo dogo, na hii inamfanya pia istisghar ma, anafanya mtu akaona ni madhambi yale makubwa kama ni madogo, anambia hili dogo tu, Mwenyezi Mungu ghafuru rahim, atakusamehe, ghafiri dhambi wa qabili taub. Lakini hamalizia akambia shadidi al-iqab, mkali wa kuadhibu. Naam, shetani anakufanya uenda dhana mbaya daima, su'dhan. Shetani kadhalika anakufanya wewe wa ihtiqar lilghair, kuwafanya watu wengine kama si chochote si lolote, wewe ndio wewe peke yako, na hii inaingia katika kibri na ria. Naam, na kama tulivyosema ihtiqar dhunub, kama dhambi anazikana kufanya wewe shetani uzione kama ndogo nyepesi. Yule mnafiki anafanya makubwa minal kabair, lakini anaona kama ubawa mbu tu unamkera, kinyume na yule muumini kifanya kiduchu katika saghira, anaona kama jabal Uhud imemwelemea. Anafanya kila njia ya kuomba maghfira ili Mwenyezi Mungu amsamehe, na bado anajituhumu kwamba bado hajasamehewa pengine, lakini pia anakubali kwamba Mwenyezi Mungu ghafuru rahim. Kadhalika shetani anakufanya ukatike tamaa kabisa na rehma za Mwenyezi Mungu. Al-qunut la taqnatu min rahmatillah, al-qunut min rahmatillah. Ukisha minta maasi yote nilofanya nitaingia peponi, shajua mtu wa motoni, mtu wa motoni. Umeshakata tamaa ya rehma Mwenyezi Mungu, umefanya jambo min al-kabair kubwa hili. Ya ayuha alladhina قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله. ملو تشزي تشزي نفسي زين ممكن مكفنا فنا معاصي مسكات تماما كبيسه من رحمه من جنب ان الله يغفر الذنوب جميعا وغفر ذاته. هدفه هدف انك تفني في الامن وكتك اماني ومبوا هنا اسواسي من مكر الله كما من جنب قدك تفني جبلوت Mwenyezi Mungu Bwana mwingi wa rehema atafanya nisamehe tu, zama tu katika maasi huko. Hizi ndio katika njia na nyingi nyinginezo za kuwapoteza watu, kuwatia katika njia mbaya, wakawatumbukiza motoni, alafu aje kuwahutubia ile khutba aliyosoma mwanzo huko motoni. Waliyadhu billah, Allahumma inna na'udhu bika minash shaitani rajim, Allahumma ighfir lana dhunubana wakaffir anna sayyiatina watawaffana ma'al abrar.